bro, salimianga wa. Tunasmile mingi ndani. Yo, niaje. Poa poa. Mbona unafurahi bro? Eh, sasa usikii bro, kuna mama fulani tu amenijengea tu siku. Aje sasa? Eh, smile yao mrembo inanibambaga, yani sasa. Smile ina kubamba? Eh, hakuna shape moja kibuda buda bado saa. Buda kwa serious. Eh, bro, sasa usikii nyoo mrembo bana ndio ametoka kunipiga mama. Mamunju uko bakmani usai sai. Ai kwani demo yako aje suleta hadi mimi nimuone jopia wangu najua ameweza wako hapo na kitu kweli kwangu. Eh. Eh mimi manzi wangu hapo na maguga yo. Ai suleta nimuone hadi. Ndio nionyesha wako kwanza ndio mimi nikupeleke na mtara. Ah wangu ndio huyo check. Malisu wapi? Achana hizo hapo zenye unalinga nazo. Malisu wapi ndio hivi? Wala niangalie hivyo. Ah, brother wale uko na ubandi bro. Mbona? Bro ni mrembo wangu bana. Sasa unaona wewe come. Ah wewe kuenda bana. Bro. Ah wewe yo cheki brother wale mimi nikikupata hapo yo walai na kushanda. Rafiki wangu. Chorea. Chorea yo cheki chorea. Haya.